tukizidi kuuliza maswali, tunaweza pata njibu, tunaweza kuikosa. Mkasa kama huu unaweza kutufanya tusimwamini Mungu kamwe. Tumuone kama Mungu asiyejiweza, asiyeweza lolote, asiyeweza kuokoa, ama ambaye anjali wale ambao wanateseka. Wakati wa mikasa, mazuri yanajitokeza kwa watu, lakini pia mabaya hujitokeza. Disasters bring out the best in people, but they can also show the worst side of humanity. Lakini sisi tumeunganika tuonyeshe umoja wetu, uzuri wetu, na vile tunaweza kufanya kazi pamoja wakati wa mkasa, na kuunganika pamoja tuweze kuokoa. Vile watu walijumuika kule kwa mto wa Enziu, hata kuketi tu hapo, hata kama hujui kuogelea, ufanye lolola kule kuonyesha umoja. Na watu wa tabaka mbalimbali wakajitolea hadi tulipopata hiyo miili yote. Na sasa ni kujiandaa ili watu wa familia waweze kuzika watu wao.